Bwana Speaker, naunga mkono kwa jeshi waende wakapigane ama wakatafute usalama kule Haiti, kwa sababu najua hao watu ni watu wenye unjuzi wa kutosha, ni watu hata Mungu atawapatia baraka. Na pia nataka nikumbushe Senator Okechi, tunakumbuka tulipigana vita na msungu na hatuka tunajua chochote na tukashinda. Na sasa nataka nikuambie hawa vijana wetu wakienda itakuwa itashinda, kwa sababu nataka nikuambie sio ile vita unafikiria. Ni vita ya ndugu na ndanda yake na ndugu yake, ni kwenda na wale wamesoma kabisa kuwakalisha watu hii grupu na hii grupu waweze kuja pamoja wasikizane, waambiwe dunia hii inaisha kwa sababu tunataka tuondoke. Ya pili, nataka nikuambie katika Biblia kuna wale ule mama na ule mwingine walikuwa na mtoto wakaanza kupigania, watu walikuwa nakuja wanapita wanapita, lakini ukakuja mtu mmoja akatumia unjuzi akasema wewe unataka mtoto afanywe nini. Mmoja akasema nataka huyu mtoto akatwe na katikati na huyu mwingine na huyu mwingine aende, lakini ile mama mmoja akasema hapana, nimekubali mtoto apatiwe, na vita ikaisha. Kwa hiyo naomba hao vijana wetu waweze kwenda Haiti. Ile kitu tunafaa tunjivunie ni kuwa hatukusema waende, ni kwa sababu sisi Kenya iko imara na inajua mambo ya vita. Tumeulizwa tuweze kusaidia ndio umoja uonekane. Ya mwisho ni tusupporti waweze kwenda na warudi vizuri. Ile kitu tunafaa tufanye kama masunja ambayo wanajua Mungu, ni kuomba Mungu ambaye ndio waweze kwenda waangalie hiyo maneno na walete wakuje na taarifa nzuri wakiwa ile inji imesimama vizuri. Kwa hivyo Bwana Speaker, naunga mkono Senator Mariam.